Hello guys, mambo, karibuni kwenye channel yangu. Leo naenda kuonyesha recipe ya cupcakes. Ingawa sitaonyesha recipe kabisa. Kwa hiyo atakayokuwa anahitaji ataniona kwa namba zangu hapo chini. Kwa ada nafuu kabisa. Sitoi recipe bure ya cupcakes za biashara. Then nitaonyesha tu vitu tunavyotumia na mayai kadhaa. Lakini pia tuna prestige, tuna maji tunatumia ni maji ya baridi sana yenye hata barafu. Lakini pia tuna sukari kama kawaida, tuna flavor, tuna baking powder. Hapo nitaenda kupima kiasi cha maji. Kwa maji tunapima kwa grams ili uhakikishe kabisa kwamba usikosee recipe. Hata maji yenyewe tunapima vizuri grams ngapi, basi mambo yanaenda vizuri. Nina unga wangu wa ngano kidogo tu kiasi. Then hii ni chumvi, tutaweka pia chumvi kidogo tu grams kadhaa. Lakini pia tuna finagel hii hapa ni improver zipo za aina nyingi. Kuna Vitabek, yani zipo nyingi tu, utachagua wewe utakayokuwa unahitaji. Mimi natumia finagel. Kwa hapo tutaenda kupima flavor ndapima ili zidi kipimo, tena keki zikawa tamu kupitiliza. Lakini pia hii ni baking powder, ndapima tuna gram kadhaa. Lakini pia tuna Sobex. Hii Sobex ni preservation ambayo inasaidia cupcakes zako kukaa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo unaweza kusambaza madukani zikakaa hata wiki mbili zisiharibike chochote. Kwa hiyo method ninayotumia ni ya all in all. Yani naweka kila kitu kwenye mixer, naanza kuchanganya. Yani kila kitu: sukari, mayai, maji, unga, improver, Sobex, chumvi, yani kila kitu naweka kwenye mixer, naanza kupiga. Tapiga mwanzoni napiga kwa speed ndogo, baadaye naongeza speed. Kwa hiyo utapiga hata kwa dakika kama 20 hivi mpaka utakapoona mchanganyiko wako unaanza kuwa mlaini, unalainika, unavimba. Then hapo itakuwa ni tayari. Au wakati unaweka, sababu maji tunaweka ya baridi, mayai tunaweka ya baridi, kwa hiyo na ili bakuli lako la mixer moja kwa moja itakuwa la baridi. Kwa hiyo utapiga mpaka pale utakapokuwa unagusa ile sufuria, ile bakuli lako la mixer, ukihisi ni la moto, ndio hapo tayari. Lakini kama bado ni la baridi, endelea kupiga kawaida. Kama mnavyoona mchanganyiko wangu ulivyo, unaendelea kuvimba, endelea kuwa soft. You can see, yani uko soft. Hii recipe inatoa cupcakes nzuri, tamu. Yani ni nzuri, tamu. Yani ukiwauzia wateja wako watarudi kesho na kesho. Alafu inatoa cupcakes nyingi mno. Hapa nikorogea unga wa ngano nusu kilo, yani yale unga wa ngano nusu kilogramu 500. Lakini nilitoa cupcakes za 300, nilitoa cupcakes 80. Kwa hiyo ukipiga hesabu 80 mara 300 unapata hela nzuri tu na faida inakuwepo. Na kadri unavyozidi kukoroga unga mwingi ndio unavyozidi kupata faida nyingi. Kwa hiyo guys, hapo naenda kuweka ile nani ya juu. Nitatumia blackjack kama hivyo unavyoona. So kama utahitaji recipe nione kwa namba hizo hapo chini. Kwa ada ya shilingi 10,000 tu nitakuelekeza kwa notes, lakini pia hata kwa videos, na pia nakusimamia mpaka uweze kupika cupcakes zako vizuri.
utaoka kama kawaida cupcakes zako kwa muda kama dakika 20, dakika 30, zitakuwa tayari zimeiva, then uta remove na utaendelea kuoka mpaka pale zitakapokuwa zimeisha. You can see cupcakes zetu ni nzuri, zimechambuka na ni tamu. So guys, karibuni, utajutia hela yako. Karibuni ujipatie recipe, uanze kupika, uanze kuuza nyumbani hapo, uanze kusambaza madukani, usikose hata 5,000 10,000 kwa siku kuliko kukaa hivi. Basi ndo kama hivyo, hapa na pack nipeleke kibandani nijipatie 5,000 10,000 kwa siku. Sio mbaya na watoto nazipenda sana. So guys, bye.